Filipini moyoni mwake. Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wasinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, utoa zaka katika mapato yangu yote, lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipigapiga kifua akisema, Ee Mungu niwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake akiwa amehesabiwa haki kuliko yule. Kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. Maandiko yanasema ya kwamba tusijipe vyeo wala tusijipandishe wala tusiseme sisi ni wazuri kuliko yule wala yule. Maandiko yanasema sote tumetenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Watu ni wangapi wanalia kama wale Wafarisayo? Kila siku ukiambiwa tafadhali kuombolewa, wengi wanakataa. Wanasema mimi sistahili kukombolewa kwa sababu mimi si mbaya. Wale wengine ndio wabaya. Hebu kawaone wale makahaba, hebu kawaone wale wezi, hao ndio wanastahili kukombolewa. Lakini maandiko yanasema kitabu cha Warumi 3:23 ya kwamba sote tumetenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Na kama utaweza kujua wewe ni mwenye dhambi, basi utaweza kuitisha msamaha kwa Mungu, naye ataweza kukusikiza. Mungu anasema yoyote atakayekuja kwangu kamwe sitamtupa kando, na hakuna anayekuja kwa Mungu aweze kukanwa. Na hii leo, ndugu yangu, dada yangu, ningependa kukuambia lazima ujue shida yako iko wapi. Shida sio watu, shida sio vitu, shida sio pesa, shida sio mambo ambayo yanatendeka, bali shida ya walimwengu ni dhambi. Dhambi ndio shida inayofanya sote tuweze kukosa kuona ufalme wa Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba watu lazima wakombolewe ili waweze kuona ufalme wa Mungu. Watu wengi wanataka kuona ufalme wa Mungu kwa njia za mikato. Wengine wanataka kutumia dini waweze kuona ufalme wa Mungu. Lakini Yesu hakuleta dini wala hakuleta taratibu yoyote, bali Yesu Kristo alileta ufalme wa Mungu. Na wewe kama utaweza kumpokea, basi utakuwa mmoja ya wale waliochaguliwa. Na hii leo, ndugu yangu, nataka kukupatia taarifa uweze kujua Mungu anazungumza nini, kwa sababu hii leo ukijua ukweli, ukweli utakuweka huru. Maandiko yanasema watu wanapotea kwa sababu ya kukosa kujua ukweli. Kukosa kujua, kukosa hekima ndiko kunafanya watu wapotee. Watu hawajapotea kwa sababu ya vitu vingine, hawajui. Ni kana kwamba nikupatie kitu fulani lakini usiweze kuamini, ukose kuamini kwa sababu haujui kama umepewa kweli. Na utajua vipi kama umepatiwa? Ukiamini, na utaamini vipi kama haujasikia? Lazima usikie yale Yesu alikutendea, ndivyo uweze kuamini. Na kama yule mtoza ushuru aliyokwenda hekaluni kusali na akajisikia kweli, Mungu nisaidie, mimi ni mwenye dhambi, akajipiga kifua chake akasema, nisaidie mimi, najua nimekosa sana, nahitaji usaidizi. Naye Mungu anasema yule alitoka akihesabiwa haki kuliko yule Mfarisayo, yule jamaa ambaye alikuwa anaishi kanisani akiona kuwa yeye ni mzuri. Maandiko yanatuambia kuna yote mzuri. Na the first step, yani sehemu ya kwanza ya kuweza kukombolewa, ni kuweza kujua mimi nahitaji usaidizi wa Mungu. Mimi mwenyewe ni mwenye dhambi. Na ukishajua wewe ni mwenye dhambi, hiyo ndiyo sehemu ya kwanza ya kuweza kupata wokovu. Na baada ya kukubali kuwa wewe ni mwenye dhambi, lazima ujue shida ya mwenye dhambi ni nini, na wenye dhambi wote wanaelekea wapi. Wenye dhambi wote, maandiko yanatuambia mahali wanaelekea. Kwenye kitabu cha Warumi 6:23,
Maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti. Na kama wewe ni mwenye dhambi, basi unaelekea jehanamu, unaelekea mautini ukafilie dhambi zako. Hivyo ndivyo Mungu anavyosema. Na wengine wanauliza, mwenye dhambi ni nani? Nitajua vipi kama mimi ni mwenye dhambi? Mungu alipatiana sheria zake, akasema yoyote atakayevunja hata moja amevunja sheria zote. Na sheria zake ni 613. Watu hawajui ziko vitabu vya kwanza vitano vya Biblia. Watu wanajua tu peke yake zile 10 commandments, lakini sheria za Mungu ni nyingi. Na ni nani ameziweka hizo sheria za Mungu? Anasema ukidanganya tu siku moja umevunja sheria za Mungu, unastahili kwenda jehanamu. Ukiwa na mawazo mabaya siku moja, unahitaji kwenda jehanamu. Na hakuna jambo lingine, wewe ni mwenye dhambi. So sote tumetenda dhambi, ndugu yangu. Sote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Lakini Mungu anasema hapo mbele, Warumi 6:23, mshahara wa dhambi ni mauti, lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele unaopatikana kwake Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kwa hivyo tuko na karama ya Mungu ambayo ni zawadi ya Mungu. Kuna zawadi Mungu ametupa, na tukiipokea tutaweza kukombolewa. Hiyo zawadi ni habari njema. Kama utaki kupokea mshahara wa dhambi ambao ni mauti, Mungu amekupa zawadi, karama, ili wewe mwenyewe uweze kukombolewa. Na hii karama ni habari njema. Maandiko yanasema ya kwamba tumepewa habari njema kwa sababu tulikuwa na habari mbaya. Na habari njema ni nini? Habari njema ni kujua ya kwamba Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi zetu, na akazikwa na akafufuka kulingana na maandiko. Hiyo ndiyo habari njema. Ujue ya kwamba Yesu Kristo alikufa kwa sababu ya dhambi zetu, au kwa sababu ya dhambi zako, na akazikwa na akafufuka kulingana na maandiko. Hiyo ndiyo habari njema. Na lazima uielewe, sio kusikia peke yake. Lazima uielewe ndivyo uweze kuikumbatia. Na utaelewa vipi hii habari njema? Ni ukielewa Yesu Kristo ni nani. Watu wengine wamemkana Yesu, wamesema huyu hatutaki kusikia stori zake. Lakini ndugu yangu, nikuambie, hakuna mtu mwingine aliyewahi kufufuka isipokuwa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Yesu alikufa na akafufuka. Alitoka kwa Mungu, alikuwa mwana wa Mungu, akaja hapa ulimwenguni, akafanywa kuwa mwili, na akaishi na sisi, tukamwona, tukamkumbatia. Ndivyo maandiko yanavyosema. Na Yesu Kristo, kwa sababu alikuja ulimwenguni, alikuja kwa minajili ya kutukomboa sisi. Na wewe mwenyewe ukisikia hii, ujue ni Yesu peke yake angeweza kuwa na nguvu za kutukomboa. Na umkubalie na yale mambo ambayo aliyetenda, basi wewe umesikia habari njema na umeelewa. Na baada ya kuelewa, lazima uamini. Kuna wengine wanasikia habari njema lakini wasiamini. Wanasema, mimi sitaamini leo, nitaamini kesho. Lakini maandiko yanasema aijuaye kesho ni Mungu peke yake. Hakuna mtu anaweza jua ni siku gani atakufa. Wengine wanasema, mimi nitafanya dhambi lakini nikijua nafa leo nitaokoka. Ni nani alikuambia utafika miaka 70? Nani alikuambia utaona kesho? Nani alikuambia hata hii jioni itaisha kama hujafariki? Watu ni wangapi ambao walitaka sana kusikia habari njema, walitaka sana kukombolewa, lakini hawajaweza kuona hii siku? Mungu anasema kama unasikia sauti ya Mungu, usikaze moyo wako, kwa sababu leo hii ndiyo siku ya kukombolewa. Na kama wewe unasikia sauti ya Mungu, mbona tena ukaze moyo? Maandiko yanatuambia habari njema tumepewa bure, hatuuziwi kukombolewa. Hakuna mtu anakuambia nunua ukombozi, bali unapata ukombozi wa Mungu bure. Sasa itakuwaje ukatae kumkubali? Ni kwa sababu ya kiburi chetu sisi binadamu. Tunasema hatutaki kusikia,
Mimi siokoki leo kwa sababu wenzangu watasemaje. Wenzangu wataniona mimi naomba. Wenzangu watasikia yule alibadilika. Lakini Yesu alisema kama utaniaibikia hapa ulimwenguni, na mimi nitakuaibikia ukifini kifika kwa babangu. Wengi watakuja hiyo siku wakisema Yesu nifungulie. Wakibishabisha Yesu, tafadhali nifungulie. Nilifanya miujiza mingi, nilikuwa kanisani kila Jumapili. Lakini atawaambia ondokeni nyote mlionikataa. Siwajui mimi. Na hii leo ndugu yangu, dada yangu, si lazima umkatae. Mkubali leo kwa sababu anasema kama utanikubali nitakupatia uzima wa milele. So kama umesikia habari njema, lazima uielewe, ujue ni Yesu peke yake mwana wa Mungu, na yeye ndiye peke yake aliyekuja hapa duniani akafanywa kuwa mwili akaishi kama mwanadamu bila kutenda dhambi yoyote. Yesu hajawahi kosea mtu yoyote, wala hajawahi iba, wala hajawahi tukana mtu, wala hajawahi kuwa na mafikra mabaya. Yesu aliishi maisha mazuri bila kutenda dhambi hadi mwisho wake, na alipokufa hakufa kwa sababu ya dhambi zake, bali Yesu Kristo alikufa kwa sababu ya dhambi zako. Ni wewe ulifaa kuwa kwa ule msalaba ukifilia dhambi zako, lakini Yesu Kristo akakufa ili wewe uweze kupata ukombozi. Na hii leo anakupatia habari njema ili ukimkubali, ukimsikia na umkubali, usife bali uwe na uzima. Na kama umejua kuwa Yesu ndiye mwokozi,